Tanzania ina uwepo wa mashirika mbalimbali ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali. Kwa upande wa mashirika ambayo siyo ya kiserikali, kumekuwa na uwepo wa mashirika hayo ambayo yameingia katika jamii ya Kitanzania na kusaidia katika nyanja mbalimbali, iwe kielimu, kimichezo, kiuchumi na mambo mengineyo. Miongoni mwa mashirika hayo yasiyo ya kiserikali ni shirika la Shina Tanzania. Tupo na mkurugenzi wa shirika hilo kitaifa, na mzungumzia Johannes Joshua Chamshala, anatueleza kiundani kuhusiana na chimbuko la shirika hilo la Shina Tanzania. Mimi naitwa Johannes Joshua Chamshala, ni mkurugenzi wa kitaifa na ni mratibu wa kitaifa wa shirika lisilo la kiserikali la Shina Tanzania. Shina Tanzania ni affiliate NGO ambayo iko chini ya shirika mama linaloitwa Shina Inc. lililosajiliwa nchini Marekani. Shirika hili la Shina Inc. liliasisiwa na Mama Jessica Kamara Mshala akisaidiana na mume wake Mr. Amos Mugisha Mshala. Na hawa ndio viongozi wakuu wa shirika letu hili, ambapo Mama Jessica Kamara Mshala yeye ni rais wa shirika na Mr. Amos Mshala ni mlezi mkuu wa shirika. Sasa kulingana na shughuli hizi tunazozifanya, hasa ni kupunguza umaskini kwenye jamii. Shirika hili walilianzisha kwa ajili tu ya kutoa asante kwa Mungu, kurudisha nyumbani Tanzania, kusaidia wahitaji. Kama mnavyoona, hawa watu ni diaspora, wanaishi nchini Marekani, lakini Watanzania wazaliwa wa mkoa wa Kagera, wana uchungu na nyumbani, wana maono kutoka kwa wazazi wao waliotangulia mbele ya haki. Waliwaacha kwamba wamewahusia kwamba msije mkasahau nyumbani, msije mkasahau mtoto wa kike, haki ya mwanamke isisahaulike. Kwa hiyo na wao kwa kuenzi wazee wao waliotangulia mbele ya haki, basi wakaona waanzishe shirika hili la Shina Inc. ambalo limekuja kuzaa shirika la Shina Tanzania naloongoza mimi kitaifa, kuweza kuwafikia walengwa hasa wahitaji. Shirika la Shina Tanzania lina miradi mbalimbali kwa Tanzania mpaka hivi sasa. Miradi yenye lengo la kusaidia jamii ya waishio kwenye mazingira magumu pamoja na jamii nyingine. Shirika hilo pia lina miradi maalum ya kuwasaidia wakina mama waweze kupata uwezo wa kujiingizia kipato. Kwa upande wa kina mama, ni shirika ambalo limewezesha wakina mama kutoka manyumbani. Unajua zamani wanawake wengi wanakaa tu manyumbani vibarazani kusultana, lakini shirika hili limeweza kuunganisha wakina mama, kuhakikisha kwamba wanaanzisha vikundi, na likawa linawalea kwa miaka mitatu. Walikuwa wanapatiwa mitaji midogo midogo ya biashara, lakini kikubwa walikuwa wanapewa elimu ya jitambue kama kikundi. Na vikundi vingi vimefaulu, vimefuzu na vimeweza kuzaa vikundi vingine. Na vikundi hivi vimekuwa sasa vinazalisha mali na kadhalika. Sasa katika vikundi hivi, ukiangalia kama wilaya ya Ubungo, Dar es Salaam, Kisarawe, huku maeneo ya Kagera, sehemu mbalimbali kwa kifupi, Zanzibar, Pemba, Unguja kule Makunduchi, shirika limefanya makubwa kwa upande wa kuendeleza vikundi mbalimbali vya kina mama. Hata Mwanza, Ilemela pale katika wilaya Ilemela, eneo linaitwa Kahama, kuna project nyingi tu za kina mama ambazo zinaendelea katika vikundi. Kwenye upande wa elimu, shirika la Shina Tanzania halijakaa nyuma hata kidogo kwenye harakati za kuinua upande huo. Mbali na kuanzisha shule, lakini pia wameenda mbali zaidi na kutoa elimu yenye kiwango kwa mtoto bila malipo. Katika shule hii ya Itika ambayo tumesema ni shule ya kipekee ambayo kwa kweli watoto hapa wanasoma bure, tumejipanga kuandaa watoto wa kizazi cha sasa hivi waweze kuwa wanasayansi bora kuanzia wakiwa wadogo. Tunataka hapa tuzalishe madokta, maengineer katika kategori zote za science na geologist na kadhalika, ili tuweze kuendana na uhalisia wa kutengeneza wanasayansi. Kila darasa limefungwa digital TV ya inchi 52 ambayo huwa tunaitumia, imeunganishwa na wifi. Kwa hiyo watoto wana uwezo wa kujifunza kitu chochote kutoka duniani
ambayo kwa kweli hizi digital TV zimetusaidia sana katika kudownload michezo ya watoto, nyimbo, mafundisho mbalimbali, lakini pia tuna uwezo wa kuunganishwa hata na nchi za nje kama Marekani na kadhalika. Watoto wetu wakaweza kujifunza moja kwa moja. Ndio maana tunasema hii ni shule ya kipekee kabisa katika mkoa wa Kagera. Hapa sasa karibu kwenye darasa la awali. Watoto tunapowapokea miaka 4 tunawakaribisha wanaanzia kwenye darasa hili. Hili ni darasa la awali. Darasa ambalo lina vifaa vingi sana vya kujifunzia kama mnavyoona, vimetapakaa kila kona. Na hapa tumeweka muundo maalum ambapo watoto wanakuwa na meza na mwalimu wao. Kwa hiyo watoto tunahakikisha kwamba wanapata elimu ile ambayo anaelewa kwa vitendo na kwa nadharia. Lakini pia darasa hili pia na lenyewe tumefunga digital TV ya inchi 52 ambayo inatoa elimu kama nilivyoeleza awali kule kwa upande wa darasa la kwanza. Kwa hiyo kama hivyo mnaona sasa hivi watoto wameshaondoka, lakini mnaweza mkaona vifaa mbalimbali ambavyo vinatumika kuwafundisha masuala mbalimbali ambayo ni ya kijamii ili kuweza kumtengeneza mtoto ajitambue yeye kama yeye. Bwana, vifaa viko vingi sana, viko vingi. Lengo letu kubwa hasa ni kuhakikisha shule ya Itika Pre-Primary inatoa elimu ya hali ya juu. Lakini pia huwa tunaunganisha humu USB. Tunaweza tumerekodi matukio sehemu mbalimbali kwa ajili ya kujifunzia na kuweka kwenye flash ambako watoto huwa wanaweza kujifunza moja kwa moja kupitia television huku wakisaidiwa na mwalimu wao. Miradi mingine ambayo Shina imekuwa ikifanya ni kusaidia jamii hasa kuboresha elimu za watoto. Kwa upande wa watoto tuna mradi unaitwa Itika Bugorora Aftercare Program. Mradi huu unatunza watoto zaidi ya 300 katika kata ya Bugorora ndani ya wilaya ya Misenyi. Ni mradi ambao unakusanya watoto baada ya masomo ya darasani siku za Jumanne, lakini pia Jumamosi watoto hao hukutanishwa pamoja pale kwenye eneo la shule ya msingi Bugorora na kupewa masomo ya ziada ambayo pengine hawapati darasani kama masuala ya sanaa, michezo na kadhalika. Kwa hiyo kupitia watoto tumejikuta tunawafundisha kufuma, kusuka, kucheza ngoma za asili, kuendeleza utamaduni wa Mtanzania. Na hii yote kuwaweka pamoja tumejikuta imezuia watoto kwa wanazurura mitaani na kwenda kwenye majumba ya sinema na vitu kama hivyo, hasa ukizingatia hili eneo liko sehemu hatarishi, ni highway ya kwenda Uganda, lakini wakati huo ni eneo lenye center yenye mwingiliano mwingi wa watu. Kama unavyoona, shirika la Shina Tanzania lina mambo mengi kweli linayafanya katika jamii ya Mtanzania, lakini shirika hilo pia halijakaa mbali kwenye upande wa michezo. Shirika la Shina limeanzisha timu za mpira wa miguu. Tunayo timu inaitwa Itika Football Warriors. Timu hii ni ya mpira wa miguu ambayo iko ndani ya Itika Sports Club. Tunatarajia kuanzisha michezo mbalimbali. Tunaamini kabisa kwa kutumia michezo tutapunguza sana umaskini kwenye jamii. Kwa mfano tu kwa kuanzishwa hii timu tayari tumeona mafanikio, kwa sababu siku zinapochezwa mechi vijana wengi wamejiunga. Wengi hawaendi kwenye matukio ambayo kwa kweli yanarudisha nyuma maendeleo ya nchi yetu. Wamekuwa kikaa pamoja, elimu mbalimbali zinatolewa, mambo ya ukimwi, magonjwa kama Ebola na kadhalika. Tumekuwa tukitoa elimu wakati wa zile mikutano watu wanapokutana kuangalia michezo hii. Lakini kwa hiyo shirika la Shina limejitoa kinagaubaga kusaidia timu hii ambayo tayari ndani yake ina timu 5. Ya kwanza ni hiyo Itika Football Warriors ambayo ni ya vijana kuanzia miaka 25 mpaka 20. Lakini pia tuna timu za watoto. Tuna 2 za watoto wa kiume na 2 za watoto wa kike, ambapo upande wa Bugorora tunayo 1 ya kike na 1 ya kiume. Lakini na kule kijiji cha Kabingo tunayo timu ya watoto wa kike na wa kiume ambao wote wanakuwa full funded na shirika la Shina. Kwa kweli tunasema asante sana kwa waasisi wa hili shirika, Mungu awabariki sana. Shirika hili pia katika kuonyesha hawana upande kwenye masuala ya kidini, wamesaidia pande zote katika kuboresha mazingira ya kuabudia. Shirika limeweza kusaidia imaya mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kidini. Tumesaidia vikundi mbalimbali vya kwaya.
tumesaidia kujenga msikiti wa Bugorola pamoja na madrasa. Tumejenga ofisi ya BAKWATA katika wilaya ya Misenyi. Tunasaidia vikundi vya dini. Kwa mfano, kwaya kuu Bukoba mjini tuliwawezesha mtaji na sasa wana mradi mkubwa wa kukodisha viti na matenti. Kwa hiyo ukiangalia tuna miradi mingi. Kuna kwaya kama Movement Choir zimesaidiwa sare na vifaa vya muziki na kadhalika. Kama unafikiri shirika la Shina Tanzania limeishia hapo, basi ni kutoe wasiwasi. Shirika hili bado lina mambo mengi katika kuisaidia jamii kwenye sekta mbalimbali. Tunacho kitengo cha Shina Youth. Hawa vijana tunawapa elimu mbadala, kwa maana kwamba tunawafundisha masuala mbalimbali yanayohusu uongozi na utawala. Kwa mfano, tumeshafanya makongamano matatu kwa vijana. La kwanza lilikutanisha vijana kutoka vyuo vikuu Tanzania nzima, lililofanyikia Dar es Salaam na kufadhiliwa na shirika la Shina. Vijana walijadili mambo yao mbalimbali, wakatoka pale na kitu na wao wakaenda kuanzisha mambo ambayo ni ya maendeleo kwenye jamii zao. Kongamano la pili lilifanyikia mjini Bukoba katika chuo kikuu cha Jokuko, ambako tulikutanisha vijana zaidi ya 400 kutoka sehemu mbalimbali Tanzania nzima kwa ufadhili wa shirika la Shina, ambapo Shina ililipia nauli, chakula na kila kitu, ambapo walikutanishwa sehemu moja kwa muda wa siku 7. Kwa kweli wanasema kwamba shirika la Shina limeleta mafanikio makubwa. Vijana walijadili mada mbalimbali, walitoka hapo na mawazo mapya, na wengi sana kwenye maeneo yao wameanzisha miradi ya maendeleo. Lakini kongamano la tatu tumelifanya juzi hapa mwezi wa 7, lilifanyikia Zanzibar Makunduchi. Kwa mara ya kwanza kwenye historia ya Makunduchi Zanzibar kujawahi kufanyika kongamano kubwa lililokutanisha vijana zaidi ya 600, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni kiongozi wa serikali mkubwa, lakini pamoja na rais wetu Jessica Kamara Mshala na mume wake Amos Mshala walitoka Marekani na ujumbe mzito, wakaja kuungana na vijana, mada mbalimbali zikajadiliana na kadhalika. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba shirika la Shina limejipambanua kuwakomboa vijana. Alikuishia hapo tu. Shirika la Shina liliweza kudhamini, kulipa nauli, kila kitu, wapeleka vijana nchini Ghana, Accra, ambako walihudhuria kongamano la kimataifa la vijana, wakakaa kule kwa siku 8, ambapo shirika liligharamia nauli na vitu vingine vyote vinavyofahamika. Kwa kweli vijana wale walitoka kule na mawazo chanya ambayo mpaka sasa hivi wanayatumia kwenye shughuli zao. Pia shirika lilishafadhili vijana kwenda South Africa, Botswana na kadhalika. Hiyo yote ni kujaribu kuona namna gani tunaikomboa jamii yetu kuondokana na umaskini. Shirika la Shina Tanzania kwa mkoa wa Kagera linafanya shughuli zake Tanzania nzima, ila la maskani yake Bugorola katika wilaya ya Misenyi mkoani Kagera. Hii ndio ofisi ya makao makuu ya shirika la Shina Tanzania ambayo iko hapa katika shule ya Itika Pre and Primary School. Hii shule tuna mipango mikubwa. Hapo mwanzoni tulikuwa tunafikiria kujenga darasa ya chini ya kawaida, lakini umekuja mpango mzuri. Tunashukuru sana wamiliki wa shule, viongozi wetu, rais wa shirika Jessica Kamara Mshala pamoja na Mr. Amos Mshala kwa kuweza kutoa wazo. Sasa tunataka kujenga magorofa, kwa maana hapa tutaweka magorofa 2 makubwa ambayo yatakuwa na madarasa 6 kila moja. Na tayari tunamshukuru Mungu, kibali kimeshatoka serikalini cha ujenzi pamoja na mchoro wa hayo magorofa yenyewe ambayo itakuwa kwa ajili ya kuongeza ukubwa wa shule. Tunaomba Mungu atusaidie tuweze kufikia ndoto hii ili watoto wetu waweze kupata elimu iliyo bora kabisa. Lakini pia tunapenda sana kuiomba jamii. Jamii tunaiomba serikali mtuunge mkono, kwa sababu hii ni kazi ya Mungu. Madiaspora wako huko nje, kidogo wanachopata wanatoa fungu la 10 wanatuma Afrika kuja kusaidia watoto wetu sisi wenyewe. Hii ndio hasa dhana nzima ya Shina. Pia shirika la Shina liliweza kuona umuhimu wa kuwakusanya wazee pamoja katika kata ya Bugandika na kata ya Bugorola, lakini kwa sasa hivi project inaendeshwa katika kata ya Bugandika, ambapo kule Bugandika tuweza kuwa na wazee 300 kama na 20 kwa sasa walioongezeka, ambao wanaanzia miaka 70 na kuendelea. Hao wazee wana project tunayoita Bikorwa Engonzi.
kwa maana kwamba ni kihaya, lakini kwa Kiingereza au kwa Kiswahili tunasema vinafanywa kwa mapenzi ya Mungu. Ile program imekuwa mkombozi sana kwa wazee, kwa sababu wazee wengi walikuwa ni wapweke. Unakuta umri sasa kutoka hapa kwenda kutembea kwa rafiki zake, kwenda kuzungumza ni mbali, miundombinu ilivyo sangia inakuwa ni shida. Lakini sisi shirika la Shina limekuwa likigharamia magari kuwasomba vijijini humu na kuwakutanisha katika ukumbi wa Betania pale katika kanisa la KKT Bugandika, ambao ule ukumbi pia ulijengwa na shirika la Shina kusaidia kikundi cha Betania cha wanawake. Kwa hiyo projekti hii ya Bikorengonzi imeweza kuwakomboa wazee wengi, wamerudi kwenye uchangamfu wao, wanafurahia sana. Na hivi juzi tu hapa kwenye kufanya sherehe za mwisho wa mwaka 2022 tuliweza kuzindua rasmi mfuko wao, ambapo walileta vitu mbalimbali vinavyotokana na kazi za mikono yao, vikapigwa mnada na ikapatikana pesa ambayo sasa tayari wameshafungua akaunti kwenye SACCOS ya kata ya Bugandika. Hayo ni mambo ambayo tunayoyafanya kuonyesha kwamba angalau na wazee ni kundi lisisahaulike. Tunapoongelea swala zima la kupunguza umaskini, unaona kwamba shirika la Shina linagusa kila rika: watoto, vijana, wakina mama na wazee. Katika kuona kwamba angalau huduma hii ya shule inawafikia watoto wengi katika maeneo ya hivi vijiji, shirika la Shina liliona ni lazima kuwepo na usafiri. Kusema ukweli, najua huku kuna msimu mrefu sana wa mvua, lakini pia kuna hali mbaya ya barabara, na hali ya halisi ni kwamba kuna udongo wa mfinyanzi. Mara nyingi tumekuwa tukipata changamoto. Kwa hiyo kuna gari za shule mbili Konoa, lakini sasa kutokana na hali mbaya ya barabara, shirika limegharamia ile ambayo ni maalum kwa ajili ya kusomba watoto hata kipindi ambacho mvua ni nyingi na barabara zinakuwa zisizo. Kwa hiyo ili kwamba tunataka kuona kwamba lengo la kupunguza umaskini kwa jamii linafanywa kwa nguvu zote. Kwa maana tukasema kwamba jamii inatakiwa kutambua shirika hili na kulipa moyo, jambo ambalo litafikisha mbali. Mtazamaji wa BFM Media 92.5, kama ulivyosikia, shirika la Shina Tanzania lina mengi ya kufanya, na sisi haya tuliokuandalia tunasema kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi. Shirika hili bado lina mengi ya kufanya katika kuisaidia Tanzania. Mimi ni Boniface Allen, Bwana Fundi.